Naam, kutoka hapa uga wa Nyayo kwa siku ya leo ambayo ni Jumatano, ni siku ya finali ya mashindano yale ya jeshi la ulinzi ya kitaifa. Na leo tumeshuhudia katika mbio za mita 1500 upande wa kina dada, dakika chache zilizopita amezinyakua kuibuka kidedea Winny Chebet katika nafasi ya kwanza, naye Judy Kieng dadake Ivy Kieng akimaliza katika nafasi ya pili. Hiyo ilikuwa ni upande wa kina dada. Upande wa wanaume, mbio za mita 1500, George Manangoi kakake Elijah Manangoi alijaribu kuongoza katika hatua za kwanza lakini hakufua dafu, alimaliza katika nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza ikachukuliwa na bwana mmoja anafahamika kama Charles Simotwo. Ndipo zilivyokuwa mbio za mita 1500 upande wa wanaume na upande wa kina dada. Sasa hivi tunasubiri mbio zile za kupokezana vijiti mita 400, alafu baadaye ile ya finali nakwambia itakuwa ni mbio zile za mita 3000 kuruka viunzi na maji, na tunategemea cheche katika mashindano hayo. Kama utakuwa unatazama nyuma yangu utaona baadhi ya wanariadha wale wanafanya mazoezi, wale utakuwa ni zile mbio za relay ukipenda za kupokezana vijiti upande wa kina dada, alafu baadaye wanaume pia. Na ukiangalia pia nyuma kule, kama utakuwa unatazama kwa makini utaona mashabiki wameruhusiwa na Wizara ya Michezo, lakini ni wale mashabiki katika idara ile ya jeshi la ulinzi, maafisa polisi ambao michezo hii inawahusu wao, kwa hivyo wamepewa ruhusa ya kuja kutazama. Na tutakuwa tunaendelea kukupatia updates vionjo vya hapa na pale kutoka uga huu wa Nyayo. Na mimi naitwa Ahmed Bahaji. Yes, asante sana.